بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إخواني في الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, pamoja na ahli zake na masohaba wake na waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa taala tutakumbushana kuhusiana na ziyaratul qubur, namna ya muislam inavyotakiwa kuyazuru makaburi na ni mambo gani ambayo inatakiwa ayafanye wakati wa kuzuru kwake makaburi. Ndugu zangu katika imani, katika mtazamo wa Uislamu, ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yamehimizwa na Uislamu na akayasisitiza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni jambo la kuzuru makaburi. Ye mwenyewe mtume sallallahu alaihi wasallama alizuru makaburi na akaamrisha umati wake vile vile ufanye ziara ya makaburini, kwa sababu ndugu zangu katika imani, ukiwa na desturi ya kuzuru makaburi inakukumbusha akhira, kwamba waliolazwa pale walikuwa kama wewe, walikuwa na uwezo kukushinda, walikuwa na afya zaidi yako, lakini wametenzwa nguvu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakalazwa pale hawana ujanja. Kwa hiyo unapofika mahala kama pale, yatakiwa uvute fikra kwamba sehemu kama hiyo, ndugu zangu katika imani, ni sehemu ambayo inatakiwa maandalizi ya kutosha, na sio muislamu kughafilika, binadamu kupumbaika na mambo ya kidunia ukasahau kufanya maandalizi ya akhera. Ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo linakuwa halifai kabisa. Waislamu katika kuzuru makaburi kuna namna tatu. Kuna ziara ya kuzuru makaburi wanaita ziyaratun shar'iyyah, yaani unazuru makaburi kama sheria ilivyoamrishwa. Alafu kuna ziara tu bid'iyya, kuna kuzuru makaburi kinyume na sheria, yani kibid'a. Watu wanazuru makaburi kisha wakafanya uzushi katika kuzuru makaburi. Na namna ya tatu, kuna ziara tu shirkia, watu wanazuru makaburi hali ya kuwa wanafanya ushirikina. Ndugu zangu katika imani, haizi sehemu tatu, sehemu moja ndio inakubaliwa kuzuru makaburi ziyaratun shar'iyyah, lakini kuzuru makaburi ziyaratun bid'iyyah au ziyaratun shirkiyyah ni mambo ambayo hayafai kabisa kabisa. Ndugu zangu katika imani, Waislamu, tunaanza na kukumbushana katika aziyaratun shar'iyyah. Muislam kama muislam, unapokusudia kuzuru makaburi yatakiwa ufanye nini? Jambo la kwanza, muislam umetoka nyumbani, upo na nia kwamba naenda kuzuru makaburi, tadhakkar al-akhirah, kumbuka akhirah. Kuzuru kwako makaburi iwe ni sababu ya kukukumbusha akhirah, kwamba kuna siku na saa utafika pale, utalazwa kama walivyolazwa wenzako. La msingi ni nini? La msingi ni kufanya maandalizi, ndugu zangu katika imani.
Ndiyo maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama alitoka na maswahaba takriban 1500 wanatoka katika mji wa Makka wanaelekea katika mji wa Madina. Baada ya kutoka katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina, wanatoka katika mji wa Madina wanaelekea Makka. Kabla ya kufika Makka wakafika sehemu inaitwa Abewa. Abewa ni kijiji kipo karibu na Makka na Madina, lakini kipo karibu zaidi na mji wa Makka kuliko Madina. Hiyo sehemu ya Abewa ni sehemu ambayo amezikwa mama yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mama yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa alikuwa si Muislam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashuka katika kipando chake pamoja na maswahaba wakaelekea sehemu ya kaburi, ndugu zangu katika imani. Alipofika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam machozi yakatoka kuona kaburi la mama yake, na maswahaba radhiyallahu anhum walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam analia na wao wakaanza kuteremsha kilio. Kisha akawauliza maswahaba na kuambia kwamba hili ni kaburi la mama yangu, nilimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimuombe msamaha mama yangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakataa. Nikamuomba idhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nizuru kaburi la mama, Allah Subhanahu wa Ta'ala akanipa idhini, akasema fazurul qubur fa innaha tudhakirukum al-akhirah, fanyeni ziara ya makaburini kwa sababu mkizuru makaburi itakuwa ni sababu ya kukumbuka akhira. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sababu ya kwenda kwako makaburini uwe unakumbuka, tudhakiruka al-akhirah, makaburi ya kukumbushe akhira. Vile vile katika jambo ambalo linaruhusiwa katika ziara tunsharia ni assalam alaihim, ni kuwatolea salamu watu wa makaburini waliolazwa pale. Na kaburi lolote au sehemu yote ya makaburini utapokwenda, basi unaweza ukataja jina la ile sehemu waliozikwa wale watu. Kama mfano katika wale maswahaba waliozikwa katika sehemu ya Baqi al-Gharqad jirani na msikiti wa Madina. Kwa hiyo unafika ile sehemu, assalamu alaykum ayuha alqaum, au assalamu alaykum ya qaum diyar almuslimin, au assalamu alaykum ya ahlu baqil gharqad, amani ya Allah iwe juu yenu enyi watu wa baqil gharqad mliolazwa hii sehemu. Nasalullah lana wa lakum alafia, tunamuomba Mwenyezi Mungu sisi pamoja na nyinyi atupe afya ile kwa nzuri. Amtu salafna wa nahnu bil athar, nyinyi mmetangulia na sisi tupo nyuma, tutakuja. Hakuna ujanja, ni lazima tutakuja, tutapitia hapo makaburini. Kisha naomba dua, Allah maghfir lil mu'minin wal mu'minati, Allah wasamee waislamu na mume na wanawake waliozikwa pale. Kwa hiyo baada ya kukumbuka akhira, vile vile kuwaombea dua wale waliokufa pale. Na vile vile kama makaburi ndekio yao mazuri, yawe masafi. Lakini unafika baadhi ya sehemu makaburi ya Waislamu pamejaa miba, majani, nyoka, nge, takataka zote, watu dampo imehamia makaburini. Subhanallah, wallahi ni msiba. Yatakiwa makaburi yao meupe, watu wao na pole na njia za kupita, ili watu wasio wanafanya atadassus, yani wakawa wanakanyaga makaburi. Haifai. Makaburi yao nazikwa kimpangilio kwenye mustari, ili ijulikane njia ya kupita na njia ya kutokea. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika ziaratun bid'iyya, kuzuru makaburi kuwa kibid'a, kinyume na sheria na haifai katika njia kama hiyo, ni kasdu tabarruk biha. Mtu anaenda makaburini kuzuru makaburi, lakini nia yake ni kutaka baraka kwenye yale makaburi. Kaburi limejengwa pale, mtu kazikwa pale,
labda alikuwa ni shekhe mkubwa, alikuwa ni sharifu, alikuwa ni mwanachuoni, alikuwa ni mcha Mungu, mtu mwema anajulikana. Watu wamemzika pale. Sasa watu wanaenda kuzuru makaburi, nia yako ni kutaka baraka kwenye lile kaburi, haifai. Wengine kaburi lile mtu anaenda analishika, baada ya kulishika lile kaburi alafu anaanza anajipaka mwilini. Subhanallah. Mambo ambayo hayafai ndugu zangu katika imani ni makosa. Vile vile katika jambo ambalo halifai, ihda'u thawabu indaha. Mtu anaenda anafanya ziara makaburini, lakini lengo lake ni kuwapelekea wale watu wa makaburini thawabu. Mtu anafika makaburini pale anasoma alhamdu. Bismillahir a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Au mwingine anaanza na al-Fatiha. Ima peke yake au kundi la watu. Mwingine anakuambia tutasoma alhamdu moja na ikhlas tatu, sijuna alam nashraha tatu. Watu al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Mpaka wala dhalin. Na kulu Allahu tatu. Na alam nashraha tatu. Kisha thawabu wanazigawa kwa wale waliolazwa pale. Kwamba Mwenyezi Mungu, thawabu ambazo tumezipata katika kusoma hii Qur'ani, wagawie waliolazwa hapa Waislamu, wanamume na wanawake. Haifai. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mambo ambayo hakuyafanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na ingelikuwa jambo hilo ni khairi, basi angetutangulia mtume sallallahu alayhi wasallama kulifanya pamoja na maswahaba zake radhiyallahu anhum. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika jambo ambalo halifai ni shaddu rihal, ni watu kufunga msafara. Watu wanafunga safari lengo la kwenda kuzuru makaburi. Watu wanasafiri kutoka nchi kwenda nchi mwingine, nchi nyingine kwa ajili ya kuzuru makaburi. Watu wanatoka mkoa kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya kuzuru makaburi, au kutoka kijiji kwenda kijiji kingine kwa ajili ya kuzuru makaburi. Hili ni jambo ambalo halifai. Halifai. Imetokea mtu unaenda bila kuandaa safari na kufunga safari na maandalizi ya hali ya juu, ni jambo ambalo halifai. Katika sheria mtu anaruhusiwa kufunga safari kwa ajili ya misikiti mitatu tu. Unafunga safari kwa ajili ya kwenda kwenye msikiti wa Maka, au katika msikiti wa Madina, au katika msikiti wa Baitul Maqdis Palestina, basi. Lakini misikiti mingine haifai mtu kufunga safari, na vile vile makaburi ni makosa. Haifai kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuzuru makaburi, ndugu zangu katika imani. Hii ni namna ya bid'a, kuzuru makaburi katika upande wa bid'a. Kuna kuzuru makaburi katika upande wa shirki. Katika upande wa shirki kuna mambo mengi ambayo watu wanayafanya, wanapata madhambi. Wakati mwingine wanafanya hayo mambo yanawatua katika Uislamu bila wao kujijua, ima kwa kujua au kuto kujua. Katika mambo hayo ndugu zangu katika imani, ni jambo lolote ambalo ni la ibada ukalitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukalipeleka eneo la yale makaburi au lile kaburi, hii inakuwa ni shirki. Mfano, ayad'uhu min dunillah, kumuomba mwenye kumuomba yule aliyezikwa badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni msiba. Haifai, ni makosa. Mtu anazuru makaburi anaenda anawaomba wale watu. Hili ni jambo ambalo halifai katika makaburi. Vile vile kuwaomba msaada wale waliokufa. Babu tumekuja, babu tusaidie, babu mjukuu wako anaumwa, babu msaidie asiwe na umwa apone, ni makosa. Hii ni shirki, mtu inamtoa katika Uislamu. Au mtu anaenda anachinja kwenye kaburi, anamchinjia babu yake au bibi yake. Babu tunakutolea sadaka, tunachinja mjukuu wako, sasa huyu mwaka wa saba hajapata mimba, msaidie babu apate mimba. Hii ni shirki, mtu anatoka katika Uislamu, ndugu zangu katika imani. Haya ni mambo ambayo hayafai. Huu ulikuwa ni ukumbusho ndugu zangu katika imani kuhusiana na habari za
ziyaratul qubur, kuzuru makaburi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasamie Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao kuwa bustani miongoni mwa bustani za peponi. Wale waliopo katika adhabu, Mwenyezi Mungu aondolee adhabu, na wale waliopo katika neema, Mwenyezi Mungu azidishie neema, na Mwenyezi Mungu aturehemu nasi wakati tutapofika ndani ya makaburi yetu. Tunasema kwa haya machache, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.